say what a bomba. Who's coming to dinner, Carolina? Majority of them, they my mine. You know I wanna make you mine. Water. Pull up, man. Water. Love me. Utajamu ndongo tenyuma Genda wantama Utajo mwengenze sikula Nisaja kwe wantama Mwana wa mama cheti ganye Ambezeka zepoa Utajama kuloga luachi Amasanyala zenigagini 83jazzy.com